Eternal Father, I offer you the body and the blood. Basi kwa watazamaji wote, Mungu amenileta mara nyingine ili ninene nanyi kwa neno la Mungu. Mimi ni wenyu Mchungaji Ayub Ouko. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asubuhi ya leo nataka tusome pamoja nawe katika kitabu cha Yohana mtakatifu sura ya 11 madogo 27. Soma nami katika kitabu cha Yohana mtakatifu sura ya 11 madogo 17 hadi 27. Andiko inasema ya kwamba Yesu alipowasili huko, alikuta Lazaro amekuwa kaburini siku 4. Basi Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali wa karibu maili 2, na Wayahudi wengi walikuwa wamekuja kuwafariji Martha na Maria kwa ajili ya kufiwa na ndugu yao. Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alitoka kwenda kumlaki, ila Martha alibaki nyumbani. Madogo 21, Biblia inasema Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini sasa najua kuwa chochote utakacho muomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Asubuhi ya leo nimekuja ili tunene pamoja na wewe katika kitabu ya Yohana, hapo penye nimesoma sura ya 11 madogo 17. Ujumbe ambalo ningependa tusemezane nawe inasema ya kwamba Yesu ndiyo ufufuo na uzima. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Ukisoma katika hiki kitabu utakuta ya kwamba urafiki uliokuwa katika Lazaro pamoja na Yesu ilikuwa urafiki ya dhati, na Martha pamoja na Maria walikuwa wanajua ya kwamba Yesu alikuwa rafiki ya nduguye Lazaro, na hata wana Bethania wote walikuwa wanajua hayo. Haikuwa jambo la siri urafiki wa Lazaro pamoja na Yesu. Na Biblia inasema Lazaro alikuwa mgonjwa, akaanza kugonjeka, na hata katika hiyo wakati Martha pamoja na Maria walikuwa na hakika ya kwamba hiyo ugonjwa sio ya kifo, na walikuwa wanajua ya kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya nduguwe Lazaro. Na hiyo ilifanya wakatulia, hawakuwa wanababaika, kwa sababu hiyo ugonjwa ilikuwa kidogo mbele ya Yesu. Juu kunaye wale walishuhudia Yesu akiwaponya, na walikuwa na ugonjwa pengine kama ya Lazaro. Hiyo ilifanya wametulia na wakawa na amani. Na Biblia inasema wakati Lazaro aliugua, mwandishi wa hilo andiko inasema ya kwamba wakati Yesu alisalia, alipata kama Lazaro tayari amekuwa kaburini kwa siku 4. Na mwandishi anasema ya kwamba Bethania ilikuwa karibu ya umbali wa
karibu na umbali wa mali 2. Ilikuwa mahali ya umbali ya maili 2. Ukijaribu kuangalia hiyo urefu kutoka Bethania mpaka Yerusalemu, ilikuwa mahali ya kutembea. Hata haikuwa inataka baiskeli kwenda pale. Ni mahali mtu anaweza tembea. Na ukisikia mwandishi ananena kuhusu umbali kutokea Bethania mpaka Yerusalemu, kwa sababu kwao Lazaro Bethania na mahali Yesu alikuwa pale Yerusalemu ilikuwa mahali pa kutembea. Na Yesu akaugua, Lazaro akaugua kwa muda. Pengine Yesu alipata ujumbe ya kwamba Lazaro rafiki yake ni mgonjwa, na Yesu akatulia. Najua na nina hakika ya kwamba kina Martha na Maria walipeleka ujumbe pale Yerusalemu, na wakamuelezea ya kwamba rafiki yako Lazaro ni mgonjwa. Na pengine Yesu hakuchukua hatua, akatulia mpaka siku Lazaro akafa, akazikwa. Unajua, katika mazishi wengi pengine walikuwa wanafikiria ya kwamba hapa sasa Yesu atakuja. Wengine walikuwa wanamgoja, sababu jinsi matanga huwa huleta watu wengi. Hata pengine ni jirani ambao hukuwa unaongea naye, ukiwa matanga utakuta anakuja, kwa sababu matanga sasa hufanya watu huwa marafiki. Hata kama mkuwa mnaongeleshana, matanga ikuwa kifo inaweza fanya mwanze kuongea, inawaleta pamoja. Hiyo siku Wayahudi wengi walikuwa hapo wakingoja Yesu. Wanasema leo lazima atakuja kwa mazishi. Na jambo la kushangasha ni kuwa Yesu hakuhudhuria hiyo mazishi ya Lazaro. Hakukuja. Hapo ikafanya Martha pamoja na Maria wakakata tamaa, kwa sababu Biblia inasema Lazaro akaugua, akafa, akazikwa, na Yesu bado hakuwa amekuja. Mpaka Martha na Maria wakanena, walinena, pengine hawakuona vizuri, walinena mabaya. Yesu alipowasilia, anafika kwa kina Lazaro, na akapata tayari Lazaro ako na siku 4 katika kaburi. Na kunalo jambo moja ambalo Martha pamoja na Maria walinena. Biblia inasema wakati Martha alisikia ya kwamba Yesu anakuja, alimkimbilia, alienda kumlaki. Tayari hakuwa amefika kwa boma, alikuwa kule nje, na akasikia habari ya Yesu ya kwamba Yesu anakuja. Akakimbia akamlaki. Na jambo la kwanza Martha aliambia Yesu ya kuwa Yesu, kama ungelikuwa hapa, ndugu yetu Lazaro angalikufa. Kwake Martha anaona ya kwamba tayari hata sasa kama Yesu amekuja, lakini amekuja kuchelewa. Na hiyo ndio jumbe ambalo ningependa tusemezane katika maisha yako. Pengine kuna jinsi ulipanga vitu zako zitendeke. Pengine kuna jinsi ulipanga ili mwaka huu uendeshe mipango zako, lakini haikuwa.
Kuna wale walikuwa na mipango tofauti tofauti, na mpaka umbali huu haujafanikiwa. Yesu alipowasili pale Bethania, alipata kama Lazaro tayari ako kwa kaburini na siku 4. Maritha akaenda akamlaki na akamwambia ya kwamba Yesu, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu Lazaro angalikufa. Yeye kwake anaona ni kuchelewa kwake Yesu ndio ikafanya Lazaro ndugu yake amekufa kwa sababu ya kuchelewa kwake Yesu. Yeye kwake anaona ya kwamba Yesu tayari amechelewa. Ndio maana alikimbia kumlaki na anamwambia ya kwamba Yesu, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu angalikufa. Yesu akamwangalia kwa moyo ya huruma sana na akamwambia ya kwamba Martha, ndugu yako atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi sana wanaona Yesu amechelewa kwa maisha yao. Kuna wengi sana wanaona ya kwamba Yesu amechelewa kwa ndoa. Pengine ulipanga dada ama msichana mdogo ya kwamba utaoleka mwaka huu, tumebaki na mwezi moja ili mwaka huu ishe. Yale yote mipango ulio nalo haujafanikiwa. Kwako unaona ya kwamba Yesu amechelewa. Pengine kijana ulipanga ya kwamba mwaka huu unaoa. Wale wasichana wote umekutana nao, hakuna hata mmoja unaona kama kuna njia. Kwako unaona Yesu amechelewa kwako. Pengine umetafuta kazi mwaka 2 ama mwaka 3 haujafanikiwa, unaona Yesu amechelewa. Kunayo wale waliingia kwa wokovu wakiwa na tumaini ya kwamba mtu akiokolewa atapata kazi. Bado hujapata kazi, unaona Yesu amechelewa. Nimekuja nikuambie dadangu ya kwamba Yesu hajachelewa. Yesu hajachelewa mama. Uko kwa ndoa, uko na miaka 2, haujafanikiwa na mtoto, kwako unaona Yesu amechelewa. Nimekuja nikuambie ya kwamba Yesu hajachelewa hata kidogo, kwa sababu wakati wowote ameingia akisalia tayari anatenda yale alikupangia. Hajachelewa bado. Ndio maana ananena na Maritha, anamwambia ndugu yako atafufuka. Na Maria bado hakuwa amemwelewa. Anasema najua ya kwamba atafufuka siku za mwisho, siku ya ufufuo. Bado hajaijua. Biblia inasema ukisoma katika mstari ya 21, Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu angalikufa. Anaona Yesu amechelewa kwake. Ni nini umengoja kwa maisha yako? Ni nini umengoja na unaona inadidimia mpaka sasa? Jinsi tunaongea wakati huu, umekata kauli, umekata tamaa, hauna tumaini, unaona umefika mwisho, unaona Yesu amechelewa kwako, unaona ya kwamba sasa hakuna kitu inawezekana. Kuna uwezekano kwa Yesu kwa sababu hajachelewa. Akiingia anatenda. Pengine mpango yako ndio tofauti na ya Mungu. Mungu alikupangia na wewe pia ukapanga. Ni wewe ndio itabidi uingie katika mipango ya Mungu. Wewe ulipanga mwaka huu na pengine Mungu alikupangia mwaka ya kesho. Ndio maana Biblia inasema Martha alimwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini sasa ninajua kuwa chochote utakachomuomba Mungu atakupa. Sasa anamwamini. Anasema hata sasa nayaamini, nayajua
ya kwamba chochote utakapomuomba Mungu atatenda. Hata nawe pia, sijui unataka kuomba nini. Wengine wameomba ndoa, wengine wanaomba kazi, wengine wanaomba karo ya shule, wengine wanaomba amani, wengine wanaomba kibali kutoka kwake Yesu. Maria anasema, mimi naamini ya kwamba chochote utakapomuomba Mungu atatenda. Nawe pia Mungu atatenda kama utamuomba ukiamini, kama utamuomba ya kwamba yale yote unachoamini kwake Mungu inawezekana. Na Yesu akamjibu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Akamjibu, ninajua ya kuwa atafufuka wakati wa ufufuo wa wafu siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiye huo ufufuo. Pengine uko hapo lakini ujui ya kwamba Yesu ndiye ufufuo. Kuna jinsi unaweza jua Yesu, kwa sababu Martha alikuwa anajua tu Yesu ya kwamba anaweza ponya wagonjwa. Ndio maana aliona ya kwamba Yesu ni amechelewa. Ye alikuwa anajua tu Yesu akifika wakati Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa, angemponya kwa ugonjwa. Na upande nyingine hakuwa anajua ya kwamba Yesu anafufua wafu. Hiyo hakuwa anajua. Wewe unajua Yesu kama nani? Unamjua ya kwamba anafufua wafu? Unamjua ya kwamba anaweza fufua biashara yako? Unajua ya kwamba anaweza fufua imani yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanajua Yesu ya kwamba anaweza ponya tu watu, lakini hawajui ya kwamba Yesu anafufua wafu. Ndio maana kwake Martha pamoja na Maria walikuwa wanaona Yesu amechelewa. Hawakuwa wanajua ya kwamba ufufuo tayari ameasili. Yesu akawaambia ya kwamba mimi ndio huo ufufuo. Je, wewe unajua ya kwamba Yesu anaweza fufua imani yako? Unajua ya kwamba Yesu anaweza fufua hiyo biashara yako? Unajua ya kwamba Yesu anaweza leta karo? Unajua Yesu anaweza ponya hiyo ugonjwa, hata kama ni ugonjwa ya ukoma, umefika mwisho unaona kifo, hata kama ni vita katika ndoa? Yesu ana jawabu. Yesu ana jawabu. Akisalia utaona miujiza. Hata katika hiyo hali unaona hakuna njia, umefika mwisho. Ni kama wana Israeli walipokuwa wametoka kule Misri, wakafika mwisho, hakuna njia. Na hapo ndio Mungu alifanya njia ikakuwa. Wakati tunanena nawe, pengine uko mgonjwa, pengine unadaiwa, uko na loan pande zote, pengine wewe unaona unarogwa, usiku ulali unarogwa, pengine wewe ni ule wa bahati mbaya, popote uendapo unakutana na mabaya. Ukianzisha chochote, ukianzisha inakwama na inaanguka. Umefika mwisho. Nimekuja nikutabirie ya kwamba Mungu wetu ni waweza. Yeye uweza. Martha na Maria wako wanajua ya kwamba Yesu anafufua wafu. Walifikia kwa uponyaji. Inafaa ujue Yesu kwa pande zote. Umjue kama mponyaji na umjue kama mfufuo wa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
wakati wa ufufuo wa watu siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi, na yoyote aishie na kuniamini hata ikufa kabisa hata milele. Martha akamwambia, ndiyo Bwana, naamini ya kuwa naamini ya kwamba wewe ndiwe Kristo, Bwana wa Mungu, yeye ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaiamini ya kwamba katika hiyo hali Mungu anaweza kuokoa? Tuko katika wakati magumu. Tuko katika wakati magumu, lakini hata katika hiyo hali Mungu bado anaweza kutendea miujiza. Muamini Mungu. Muamini yeye ndiye anajibu ya maisha yako. Yeye ndiye anajibu ya hiyo ndoa. Hata kama hauna mtoto na hiyo jambo inaleta vita kwako, ni ndoa ya vita, mnapigana usiku kucha, hamna amani. Unajua Yesu ya kwamba anaweza leta amani, anaweza tenda miujiza kama utakaloamini. Jinsi walikuwa wakifarajiwa na wale Wayahudi, maandiko inasema ya kwamba Maria alikuwa bado amebaki kwa nyumba, na aliposikia ya kwamba Yesu tayari ameasili, aliweza kutoka nje akakimbia mbio kumlaki Yesu pia. Na bado Yesu hakuwa ametoka mahali walikutana na Martha. Maria pia alipofika kwake Yesu akasema lile jambo Martha alimwambia Yesu. Alipomfikia akapiga magoti na akasema ya kwamba Yesu, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu angalikufa. Ni neno moja Martha aliambia Yesu, ndipo Maria pia akaambia Yesu. Walikuwa wamekata tamaa. Yesu akawauliza na huruma ya kwamba mmemzika wapi? Hiyo imani yako imezikwa wapi? Hiyo bahati yako imezikwa wapi? Kwa sababu kuna wengine waliendewa mbali, wengine waliendewa kwa waganga wakarogwa, wengine nyota yao ilichukuliwa ikapelekwa mbali, wengine walitembelewa na shetani. Na leo na asubuhi nimekuja nikutabirie ya kwamba Yesu anakuuliza, hiyo nyota imewekwa wapi? Hiyo bahati yako ilipelekwa wapi? Yesu akauliza, mmemzika wapi? Ndipo Yesu akaenda akaita Lazaro. Hata wewe unaweza fanikishwa, hata wewe unaweza okolewa. Hakuna lile gumu kumshinda Yesu. Wale waliokuwa wanajua historia ya Lazaro siku yake ya mwisho, Mungu wetu anabadilisha historia. Jinsi walikuwa wanawajua ya kwamba kwenu hakuna wasomi, Mungu anaweza badilisha hiyo historia. Hata kama walikuwa wanajua ya kwamba wewe ni msherati, Mungu anaweza badilisha hiyo historia yako. Anaweza kubadilisha jina. Jinsi walikuwa wanakujua, Mungu anaweza kubadilisha jina na ujulikane kama yule mlokole, ujulikane kama yule mbarikiwa, ujulikane kama mama ya watoto. Hata kama watoto wako walikuwa wanakufa, kuanzia leo na kutabiria ya kwamba Yesu
anaweza kubadilisha jina. Jinsi alibadilisha historia ya Lazaro. Waliomjua kama Lazaro ambaye alikuwa amekufa, alirudi kama Lazaro wa uzima. Ni jambo gani gumu kwa maisha yako? Ili tuombe pamoja nawe. Hata kama umejaribu kwa waganga, wacha tujaribu na Yesu. Hata kama umejaribu kwa mikono ya madaktari ikashindikana, wacha leo asubuhi tu jaribu Yesu. Hata kama umejaribu wapi, leo kuna uwezekano kwake Yesu. Popote ulipo, nataka uamini na tuombe. Nataka uamini na tuombe. Kama unaweza shika televisheni, kama unaweza piga magoti, amini na tuombe nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante Bwana asubuhi ya leo. Ona huyu kijana amekata tamaa. Pengine Bwana maadui wake wamenena mabaya kwake. Pengine aliingia katika ulevi na akazamia. Na asubuhi ya leo na nena uponyaji, na nena ufungulio wa akili, na nena Bwana mema kumuhusu. Asante Baba, jinsi Yesu Kristo alinena pale Betania aliposalia Bwana, akapata Maria pamoja na Maritha wakiwa Bwana wameisha tumaini. Wewe Bwana ndio ulitenda miujiza mpaka Lazaro akafuka. Hata huyu dada Bwana tumaini lake limedidimia, na kwa ajili yako wewe Bwana umtendee wema, umponye yule mgonjwa, yule anayekuwa Bwana na shida. Bwana uweze ukamuonekania. Asante Mungu wetu kwa kila mmoja, umtende wema Bwana, umguze na mkono wako wa kulia. Nimeomba yote kwa jina safi la Yesu Kristo, tuseme amen. Amen. Mimi ni mchungaji Ayub Ouko, na hudumu katika kanisa la St. Meshach Fellowship Church hapa mji wa Nairobi. Tuko na kanisa pale Kibra. Kama uko katika mji wa Nairobi, unaweza tutembelea. Unachukua gari pale Kencom ama Railways namba 8, gari itakuleta mpaka stage ya Karanja kule Kibra. Ukifika pale, piga nambari zangu hapo chini. Nambari zangu ni 0727385424. Namba yangu ni 0727385424. Namba nyingine ni 0734434156. Piga hizo nambari zangu na ushuhudie. Wengi wamepiga na wameona miujiza. Tutaomba nawe popote ulipo, tutaomba nawe na uamini Mungu, utaona miujiza. Tukutane siku nyingine, siku ya Saturday saa 3 mpaka saa 3:30. Mungu akubariki na Mungu akunemishe. Shalom, shalom, shalom. Eternal Father, I offer you